Naitwa Profesa Hozeni Mayaya, mkuu wa chuo cha mipango ya maendeleo vijijini ambacho kina kampasi zake kubwa mbili, moja ikiwa Dodoma ambapo ni main campus, lakini pia tukiwa na kampasi ya Mwanza ambayo tunaita kituo cha mafunzo cha kanda ya Ziwa Mwanza, ikiwa kama taasisi ya elimu ambayo majukumu yake ni matatu. Kwanza kuna kufundisha. Nimeongelea kwenye kufundisha kwenye eneo la kozi za muda mrefu, lakini pia tunafundisha kozi za muda mfupi ambao sasa tayari wako makazini wao na wenyewe. Pia kuna wakati ambao inafika sehemu, unajua ndani ya miaka 25 ambayo inakuwa inakuja, unakuta kwamba yawezekana kuna maarifa mapya, yawezekana kuna teknolojia mpya ambazo zinakuwa zinakuja, lakini wale watu inabidi na wenyewe wafanyeje, waweze kunolewa. Sasa wale tunakuwa tunawanoa kupitia kozi za muda mfupi. Lakini jukumu letu la pili, kama nilivyokuwa kusema, kwamba ni maeneo ya tafiti. Sasa kwenye maeneo ya tafiti, utekelezaji wa dira, unakuwa unatekeleza dira ya miaka 2050 ambayo kimsingi imeandaliwa kwa uzuri na tayari nyenzo zake zote za utekelezaji na zimeshafanyaje, zimeshatengenezwa. Yawezekana kwenye utekelezaji humo mkao mnakutana na changamoto, mnakutana na matatizo. Yale matatizo uwezo kusema tu kwamba unatoa tatizo bila kufanya tafiti. Na hapo ndipo inaingia jukumu letu la kufanya tafiti ili kutafuta solution au kutafuta suluhu na majibu ya changamoto ambazo zilikuwa zinaingia kwenye utekelezaji wa utekelezaji wa dira. Lakini eneo letu la tatu ya majukumu yetu ni kufanya shughuli za uelekezi ambayo inakuwa ni consultants. Kuna nyakati ambapo unaweza kukuta kwamba sekta binafsi, sekta za umma zinakuwa zimekwama katika utekelezaji wa jambo fulani au wanahitaji utaalamu maalum. Hapo sisi ndio tunakuja kuingia kwa kufanya nini? Kwa kufanya shughuli za consultancy ambazo shughuli za uelekezi, na mwisho wa siku kupitia shughuli zetu tatu za mafunzo ambayo nimesema ya mafunzo ya muda mrefu na mafunzo ya muda mfupi, kupitia shughuli yetu ya masuala ya utafiti na kupitia kwenye shughuli zetu za masuala ya uelekezi, tunakuwa tumesaidia kwa namna fulani, tumetoa mchango wetu katika kuhakikisha kwamba dira ya mwaka 2050 inafanyaje, inatekelezwa kwa usahihi. Lakini sasa jukumu la serikali ni nini katika kusaidia chuo? Jukumu la serikali lililopo ili tuweze kutoa watu ambao ni wazuri kiasi hicho, ni lazima tujengee miundombinu, ni lazima tupatie rasilimali watu, lakini pia ni lazima teknolojia zinazokuwa zinaingia nchini na yenyewe pia iweze kufanyaje, iweze kuzileta kwetu ili tuweze kufanyaje, kuweza kuzitumia. Katika hilo nichukue fursa hii kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita ikiongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu wametujengea miundombinu ya kutosha. Mathalani kwa miaka 5 ambayo imepita, kwa pale Dodoma tu imeweza kujengwa miundombinu ambayo inaweza ikakalisha vijana au wanafunzi wetu zaidi ya 3600 kwa wakati mmoja. Na kwa Mwanza tuna miundombinu ambayo pia inaweza ikakalisha wanafunzi zaidi ya 3000 pia. Kwa nini? Kwa wakati mmoja. Kwa hiyo jukumu la miundombinu limefanywa vizuri na serikali. Lakini pia kupitia mradi wa HIT ambao ni mradi wa mageuzi ya kiuchumi kwenye taasisi za elimu ya juu, na pia tumepata uwezeshaji huo kupitia serikalini, ambapo sasa hivi tunaenda kutengeneza maabara za kisasa za masuala ya kompyuta, tunaenda kutengeneza sehemu za studio za vijana wetu kuweza kujifunza, ambao nimwambia kwamba tunapatia maarifa ya kutosha, na mwisho wa siku serikali imeshafanya kipande chake cha kutuwezesha sisi kama chuo tuweze kufanya shughuli zetu kwa uzuri. Kwa hiyo sasa sisi tunakuwa tuna deni, na deni letu kubwa kwa serikali ni kuhakikisha kwamba tunatoa wataalamu wazuri kwenye maeneo yetu matatu. Kwanza tumewafundisha, wamekuwa na uwezo pamoja na skills za kutosha, lakini pia tumewezesha kwenye kwenye masuala ya tafiti na kwenye masuala mengine ya uelekezi. Na nikufuatia hilo ndio maana sisi kijana wetu wa mwaka labda wa bachelor degree anaweza akatengeneza district socio-economic profile. Kijana wetu wa diploma anaweza akatengeneza mpango wa maendeleo wa kata. Kijana wetu wa certificate anaweza akatengeneza mpango wa maendeleo wa kijiji. Na kijana wetu wa master's degree anaweza akatengeneza akadesign ile system kwa ajili ya monitoring pamoja na ya ufuatiliaji pamoja na tathmini, lakini pia mpango wa maendeleo wa kisekta na ule ambao unakuwa ni integrated. Kwa hiyo hayo ndio mchango wetu unaweza kuwa ni mkubwa wa kutoa wataalamu waliosheheni ubobezi, sisi wenyewe kushiriki moja kwa moja kupitia tafiti pamoja na consultants, na hapo ndio tunaweza kufanyaje tukatoa mchango wetu katika utekelezaji wa dira ya mwaka 2050.